huyo mtoto ana utani kaa sana mama. Eti ni semen sisemi, ni semen sisemi, huyo mtoto ana utani kaa sana mama. You know when I'm at push, poppy poppy love, a boy when I'm at. Watu wa Mwanza, yeah. Tunawakaribisheni sana ndani ya usiku wa Easter Fing. Usiku wa? Easter Fing. Tunawakaribisheni sana, tutakuwa ndani ya The Cask Bar and Grill, tukikwasha wazee wa masurprise. Tutakuwa na surprise kibao kwa ajili ya wateja wetu watu wa Mwanza. Tunawakaribisheni sana, bila kusahau tutakuwa tuko na wanyama. Tuko na Gucci Master. Bila kusahau pembeni yangu hapa yupo. Bila kusahau pembeni hapa yupo. Psycho Mnyama. Tukimaliza kule pembeni Afro God. Bila kusahau Lovato Mavaibu, watu ni mavaibu yao, tutakuwa tukikiwasha usiku wa Easter. Easter Spring. Tunawakaribisheni sana wateja wote wa Mwanza, wateja wote wa The Cask Bar and Grill, karibuni sana. Yo, sio kukosta hiyo. Mwambie mwenzake, mwambie mwenzie. Tell a friend to tell a friend. Yo, usiku wa Easter Spring kinaenda kuwaka. Kinakwenda kuwaka. Tuna surprise kama yote tunawakaribisha.